kupiga 99 masema sisi hatuna gari lete 1500 ya petroli saidia utumishi mahakamani hela ndio haki kwa 1000 mshtakiwa niwe mshtaki utajiri huwa ushahidi warudisha jamhuri yetu sifa. Madawa zimeisha mashiti za uzwa marikiti mia kwa mia wafanyi kazi waenda miezi bila pesa ni bahati ukitibiwa mzigo wetu unazidi kuwa mzito watoto wane na mshahara wa 2500 ya vitabu na viatu na vyakula na uli chia kitu kidogo chia watu wadogo nitaka chai yewe mama nunua ketepa bwana watu wametumaliza bwana mshahara anakula 1500 kwa mwezi mtu anakata NSSF NHIF resi income tax pay as you earn and as you pay marriage tax pedestrian tax zebra crossing tax traffic lights tax value added tax tax added value ile kitu bwana anapaki kwenda kuchukua ni ile karatasi ya payslip wewe utakataa kupewa kitu kidogo baba atanyalia bwana. Yeah.